chagwe sote Mutabesha Bakuza Michel Nonyarebe Numéro 14 Député National Niragongo tu chagwe Michel Mutabesha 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 Na wa mama tu chagwe Michel Mutabesha Na wa baba tu chagwe Michel Mutabesha Wa ase tu chagwe Michel Mutabesha Na vijana tu chagwe Michel Mutabesha Kwa umoja amani na maendeleo ya mtaa wetu wa Nyiragongo Tumchague Michel Mutabesha Bakuza Munyarebe Député National numéro 14 Mutoto wetu nipasha bari Tumupe bahati yawe mwanabunge Haende kule atuteteye kwani yeye Anajua shida zetu watoto ya Nyiragongo Nyiragongo tuchague Michel Mutabesha Nyiragongo tuchague Michel Mutabesha Nyiragongo tuchague Michel Mutabesha Nyiragongo tuchague Michel Mutabesha Na wa mama tuchague Michel Mutabesha Na wa baba tuchague Michel Mutabesha Wa ase tuchague Michel Mutabesha Na vijana tuchague Cet autre numéro des vies politiques. Je rappelle qu'aujourd'hui, nous sommes en train de recevoir des hommes politiques qui sont en train de venir nous dresser leur biographie, nous dire qui ils sont, quels rêves ils sont en train de nourrir pour la nation congolaise, pour la République démocratique du Congo, pourquoi pas. Et dans quelques instants, je serai en train de vous présenter mon invité. À la présentation de cette émission, je suis Jovial Eliezer. Où que vous soyez, prenez déjà place et tenez-vous prêt à suivre mon invité. Dans ce numéro Vie politique, je suis en train de recevoir un invité à qui j'ai dit déjà bonjour. Bonjour. Si on peut vous demander de vous présenter, monsieur. Je m'appelle Michel Mutabesha Bakuza Munyarebe. Candidat à la députation nationale dans les territoires de Nyiragongo. Merci beaucoup Michel Mutabesha Bakuza Munyarebe. Dans cette émission, nous commençons d'abord par votre biographie. Si on peut vous demander de dresser votre biographie, et je rappelle que cette émission est bilingue, vous pouvez intervenir en français, comment qu'il soit dit, ça ne dérange pas. Merci beaucoup et j'aimerais mieux m'exprimer en swahili, tout simplement parce que j'aimerais que ma grand-mère qui est Mutau, ma tante qui est Kibumba, qui est à Monigi, qui est à Buhumba, puisse bien nous capter et connaître qui est son candidat, son officier député national, qui est au numéro 14 pour le compte du parti politique ICP dans les regroupements ADRP. Abana bacu bari kwiga dora na mashuri turagavuze dora aha sibyo ndabona ba ministre bameze gute dore wacu ndarompa rusukira kosa kureba na bafati bibate nabo kabareba
kama vile mfano ndio ndani ya Biblia wanasema ukifika fasi kama wanakukaribisha unaacha pale baraka. Ndio nikisema mimi kule mkunyanga hapo iko baraka. Ndio Mungu awabariki. Hizi wazee wetu wamemaliza kusema neno. Tuko katika kipindi kirefu mwa hizi siku, ni kipindi cha uchaguzi. Uchaguzi. Leo ni mtawe sasa bora. Daudi. Mtawe sasa tutaka sana. Daudi. Sio? Mtawe. Na kama mbele. Sio? Sikanipatie bahati. Natambuka. Mtaka mbona niuliza sasa kwa mbaya. Mbona kunduru hata mduru mtawe sanaona vimeze tute. Na bali vimeze kutano. Sio? Na nikikutakia sana. Vous en avez le feu vert. Oui, ngizi nimesema mimi kwa majina wananiita Mtabisha Bakuza Michel. Nimezaliwa hapa mjini Goma na niko mtoto ambaye vile vile nikiwa kwetu ama kama mahali ambapo tuliweza kutokea ni hapo Kibumba, ni katika mtaa wa Nyiragongo, na tumeweza kupata bahati ya kuweza kusoma hapa mjini Goma hata na masomo ya juu kama vile watu wenye maendeleo, na tumebahatika vile vile kuweza kupata mke, nina mke mmoja na watoto sita. Na vile vile kama vile kikazi ni imeweza kuwa mwandishi wa habari kwenye kituo cha RTNC, na ni tangu mwaka wa 2002 hapa mjini Goma. Ni kwamba wale ukafanya hesabu ni zaidi ya miaka 15 tumefanya kazi ya uandishi wa habari. Na vile vile kwa bahati ya Mwenyezi Mungu tuliweza vile vile kubahatika kuweza kuwa kama vile watumishi wa kwanza kwenye bunge jimboni mwa Kivu ya Kaskazini. Na hapo nimetumika kama vile chargé de communication kwenye bunge, ni kwamba masuala yote yanayoelekea kutangaza habari zinazohusu wanabunge wa jimbo la Kivu la Kaskazini, uchambuzi zaidi ya yote wanaendelea kuzungumzia katika mikutano yao. Ni sisi tumeendesha zaidi tangu mwaka wa 2006 hadi mwaka wa 2018 tangu tuweza kuchukua hatua ya kuweza kuingia katika hali kama vile za kisiasa mwanzo. Asante sana bwana Michel Mutabesha Bakuza pour cette partie de biographie. En un moment donné, après votre service à la RTNC, on a décidé kuingia en politique. C'était en quelle année? Na mama hai. Hai. Na mama hai. Hey. Mama. Ah. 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 Ndio kwa kuroa yako. Mtumwa yangu. Na kujua na tunamfamia pia. Yeah.
Nimekuingia katika hali ya kisiasa. Unajua depuis 2006 niko kama vile attaché de presse. Attaché de presse ni yule ambaye anafanya kazi, lakini anafanya kazi katika kituo fulani kwa ajili ya kundi ya watu. Ni kusema hapo nilikuwa kama vile imeanza kuingia ndani katika maisha ya kisiasa, kwa kuwa attaché de presse wanamuita iko politique, haiko apolitique. Njoo attaché de presse. Na ni tangu hapo tuliweza kuingia katika ile hali ya njia ya kazi ya kisiasa. Lakini kikamilifu tumekamilisha hayo ni tangu tuliweza kukamata hiyo hatua na sisi ya kuweka ukandidati wetu ili tuweze kuwa wanabunge nchini katika mtaa wa ambao utachaguliwa katika mtaa wa Nyiragongo. Ni kwa nini hivi? Unajua sisi kama vile waandishi wa habari, kazi yetu ni ya kuweza kutafuta habari. Unaweza unajitafuta kwenye miji, unatafuta kujua ni magumu gani, ni shida gani ambayo inapata wakaaji. Ukiisha kuchagua, unarudi kwenye office, unaanza hiyo unasema, unaanza kuandika, unaanza kuhi wanafanya, unasema kani treatment, unachambua, unaangalia hiki ni kizuri, hiki ni kibaya, na hiki kitakusaidia. Na kwa mwisho unaweza unatangaza. Hiyo ni kwa sasa kipindi kia mwisho. Unachambua, kisha unatangaza. Na mimi kama vile mwandishi wa habari muda wa zaidi ya miaka 15 ni ile tumeishi tukua tukiendesha. Ni kwamba na hiyo inisukuma zaidi sana kutembea kila kijiji cha mtaa wa Nyiragongo. Mtaa wa Nyiragongo unakuwa na sheferi moja, sheferi ya Bukumu ama Bakumu, inakuwa vile vile na groupement saba katika hiyo mtaa yetu. Inakuwa vile vile na vijiji vidogo 65. Na ile 65 lokalite yote ya mtaa wa Nyiragongo tumeitembea ndani kupitia kazi ya waandishi wa habari. Na hiyo imeturuhusu kutembea huko na kugundua ni shida gani za wakazi. Na kule tulikuwa tunapita kote bwana mwandishi wa habari, tulikuwa tunakamata mahabari, tunaangalia hii ni shida. Nyiragongo iko na shida zaidi kubwa sana, ni shida ya maji. Iko na shida zaidi sana, shida ya usalama. Iko na shida zaidi sana, shida ya umaskini. Kwa kuwa kwenye hakuna usalama, kwenye hakuna amani, vile vile umaskini unakuwa pale. Kwani watu wafanye kazi, watu waende kwenye shamba. Na hiyo ni magumu zaidi sana vile vile kama na vile shida za barabara. Na ile tumeitangazia siku kwa siku. Na ingizi unafahamu, sisi waandishi wa habari, kazi yetu tunaenda tu tunachukua habari. Tukisha kuchukua habari, tukisha kuichambua, tunatangaza ili wale wakubwa, viongozi ambao wanakuwa na mamlaka, wanakuwa na majibu kwa mahitaji ama kwa magumu ya wakazi, wawezi kuleta jibu kwa hiyo shida. Tunaishia hapo. Mwanabunge ni kama vile mwandishi wa habari. Kwa kuwa mwandishi wa habari anasemea population, anasemea wakazi. Mwanabunge naye kazi yake anasemea wakazi. Na ila
mwanabunge ana kitu kingine kikubwa ambacho kinaongezeka hapo, ni kusema akisha kutangaza, akisha kueleza mani magumu gani inawakumbwa wakazi, yeye vile vile ana mamlaka ya kuendesha wanasema uchunguzi ama control, ili kujua kwa nini hakutimiza hii. Na yule mwanamemba wa serikali kama hakuweza kujikosoa vizuri, mwanabunge anayo mamlaka, anayo nafasi, anayo na uwezo hata ya kuweza kuleta adhabu kwa yule mwanamemba wa serikali ambayo, kama tunasikia kila wakati kwenye bunge wanasema walinisie ku question de contrôle, ma question de contrôle kama question orale avec débat, interpellation, motion de défiance, hiyo yote ni manjia ya kumsukuma yule mwanamemba wa serikali ambaye kila siku kwa siku anapasha kuleta jibu kwa mahitaji ya wakazi aweze kujirekebisha. Huyu ni journalist ambaye mwenye anazoea tu kutetea tu hii territory yetu ya Nyiragongo. Anaona shida za warahia, kama walibeba watu, kama walipefasi. Ilipo tu tumchague juu atazidi mara hii. Tulituma hapo kwanza hawakufaa kitu chochote. Mbona tumupime? Naye tumupime. Ile senka aenda ikale kule. Tena na avec dia atapita. Tena tunahakikisha tuko siri. Bakiana bakibati batamvote, Kanyanja batamvote, Rwanguba, Mugerwa, Mujoga, Mutao, fasi yote batamvote 100%. Na asiogope. Wazee sasa baviana tuko hapa kuendelea kuambia watu, lakini hapana. Wewe ugoni yetu. Kitu kingine nilisema. Tuko kwa kandida 15. Mimi vijana ile neno tena. Ngizi tunaikala hapa. Mzee hapa akasema na chakula wake. Mzee hapa anasema na chakula kivi na vile na vile. Sauti zitakuwa sasa vile zinafanya nini? Zinagawanyikana zinakufa kwa wote. Mina yu hapa tuko na watoto wa mingi, wote ni wetu, si ni vile? Na wote na wote koroo. Lakini tuangalie, tunasema lakini mwa watoto wetu wote ni ndeusho boye kabisa. Sivyo? Ni ndeusho boye. Mwa usho boye. Tuweze tumutilie masote fasi moye. Na mwa leba kwa misi so boye, mwa mpate basi ule mwingine, ya pite basi mbe. Aliku nima mpureba ni vanda na misho boye. Munipatie ile sote zote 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 fasi moja. Kila mtu anaambia mnyumba yake hivi na hivi na hivi. Lakini kutokana na ngizi mlinifundisha na ka kipindi kidogo tu baroko kazi ya mwenye makuru, mimi naiwa kama ile kazi hizi kunishinda. Si ni vile? Miaka 12 kwa nafanya kwa journalist haikunishinda. Ndio kabisa. Na mimi najua kama ile nayo hizi kunishinda. Munipe tu ile bahati. Ni miaka 5 gusa. Tunazigua. Ni kunipa tu miaka 5 mnapima. Ni mwende kuwa si mzamba unu wala tuveshi. Sivyo? Miaka 5 si ni kidogo. Mzagamba unu wala tuveshi ni sheli. Tulikalaka pale kujama wala tuveshi. Lakini mimi naamini kama ndawandawa veshi. Sivyo? Mujikaze mtusaidie. Musi angalie tu watu wanaleta leta mawitu mingi mingi. Ni nangia na mjama tuatafasi yote. Kuka watu wenye viko na nguvu za mingi sana. Wengine washaka iba makuta ya leta wanaiba. Wako na zile fraka za mingi. Wengine sio washaka fanya vitu na vitu vya ngoro banayana la makuta. Na ndio viko na kama na wagabulie. Kama na wale chakuvi kama tena ni vyenu tu. Ngoa vema kwa na waiba. Haiko vile. Ndio. Eh, wana waiba wanafaga vitu mbalimbali. Mkamate mkula lakini kwa roho unaacha utaenda pote. Uko na moto yako kwa roho. Mutabesi. Sivyo. Numero 14. Na hapa tuko kujamaa siwe. Atuka. Na neno tumesema hapa. Na hii mvula imenyesha, nikusema na mamalaika yuko natuona. Yuko natuona. Na kama unasema bongo mamalaika wanakuona. Sitasema sasa ila kusema tibata kupiga fimbo hapana. Lakini watasema lakini wao walisemaka bongo. Shuwa mamalaika sema nafawa kumulango. Unataka fika sema hapana, wao walisemaka bongo wanakurudisha. Nivyo. Asante sana. Wakazi wote wa Nyiragongo wanasikia lugha ya Kiswahili. Na ndipo kama nilikwambia ni vizuri tuzungumzie katika lugha ya Kiswahili, kwani wote wanaisikiliza. Wote tukianzia hapa Buene, Turunga, Kibwe na huko napanda hadi Kibumba. Ujumbe ni kama na huu. Mimi nasema kama vile
Mutabesha Bakuza Michel ambaye ninakuwa kandida député national kwenye namba 14. Nasema wakaji wote munipatie hiyo bahati, kwa kuwa kama jisi tuliweza kutetea mtaa wetu siku kwa siku kupitia radio, tukieleza magumu mbalimbali ambayo tunakuwa nayo, kwa leo watupatie na hiyo bahati, tuende vile vile tutetee magumu kama haya na haya katika bunge nchini. Na sisi tunawaambia kwamba tutakapofika huko hatutakwenda kusinzia kwenye bunge. Tutafika huko ni kuweka sauti ya Nyiragongo juu iweze kupita mbele. Tutaweka magumu ya Nyiragongo juu isikilike kwa wakuu viongozi wote, ili waweze kuleta jibu kwa magumu mbalimbali ambayo tunakuwa nayo. Na sisi tumesema kwamba ikiwa kwamba wale viongozi wanaohusika hawata kuleta jibu kwa hiyo magumu tunakuwa nayo, tutatumia njia zingine kama vile mwanabunge ambaye wanasema des questions de contrôle parlementaire, ili tufikie kwa kuweza kupata jibu kwa magumu tunakuwa nayo. Ninasema tena, wakichagua Mutabesha Bakuza Michel ambaye anakuwa namba 14, watakuwa wamechagua vema, kwani ni mtoto, ni kijana ambaye anaelewa vizuri shida tunakuwa nazo, na anajua ni wapi na ni njia gani ya kupitia amo, ili aweze kuleta jibu kwa mahitaji mbalimbali tunakuwa nayo. Yani utukumbushi tena namba zako za uchaguzi. Namba zangu za uchaguzi ni namba 14, na kwa majina wananiita Mutabesha Bakuza Michel. Bwana Mutabesha Bakuza Michel, ni kushukuru. Ni mimi nashukuru Colombe FM kwa kutupatia muda kama na huu wa kuweza kuzungumza wa wengi wachaguzi wetu na wakazi wetu wa muji wa jimbo, hususa kwa upekee wa mtaa wa Nyiragongo. Merci beaucoup mesdames et messieurs. Na ni hivyo tu konafika mwisho. Merci de nous avoir suivis. Nous sommes en train d'arriver à la fin de ces numéros vie du parti vie politique. Aujourd'hui, j'étais en train de recevoir monsieur Mutabesha Bakuza Michel, candidat député national circonscrit de Nyiragongo numéro 14. Je vous appelle tous de voter pour lui aux élections du 23 décembre qui pointent déjà à l'horizon. Hein. N'oubliez pas le numéro 14, Michel Mutabesha Bakuza. C'est comme ça que nous sommes en train de jeter l'ancre à cette émission. De l'autre côté de la belle vitrée s'est trouvé Rodriguez Misati pour la mise en onde. Devant ce microphone, j'étais Jovial Eliezer Chikwanine pour la présentation. Vous et les vôtres, portez-vous bien. Que la douceur soit ingrédient de nos vies et que Dieu bénisse le Congo. Au revoir. Kijana wetu Michel Mutabesha anapenda maendeleo ya vijana, anapenda maendeleo ya kilimo na ufugo, umoja na usalama wa
pale mtulivu.